Baada ya ufunuo miezi 4 baadaye. Et puis après révélation 4 mois après. Mmoja alibeba kwa nguvu. Kwa boka amebeba na makazi. Katika ibada ya Jumapili. Et dans la carte na kitu ya dimanche. Mmoja amebeba kati ya kuinuliwa. Ndoka tamande pa elevation. Kupitia yeye. Koleka na yeye. Bwana amejalia neema ya kutafsiri watu wakubwa ambao singeweza kuwakutana kwa maisha. Baba sali kama koloneli umebeba tundi nene ya mafini. Wenye singeweza hata kusimama karibu yao. Bora kukata kutema pembeni na bangote. Lakini haji ni yeye kipao ya kutafsiri imenifikisha kwenye. Bora ni kabla ya interprete mbinga imesika minene. Bwana wa mbingu amlinde. Ngambe ya mikola abati na yeye. Ndani katika vita zote na kulinda huduma yake. Abunde la yeye kutumba yote pia na ministeri na yeye. Amen. Amen. Alafu nashukuru kwa kanisa. Pena remercier église. Sababu nimepokelewa vizuri kabisa. Kwa tena yapati malamu mpenzi. Na nimeishi upendo ule wa mbele tena. Tena biki bolingo kwa maya liboso. Alafu nitawakosa tena sana. Tena kwa sababu tumekee bino mpenzi. Na kwa wakati wa Mungu taonana tena. Kwa hiyo nadhamu wakati ukuta na Yesu. Kesho jioni mimi naondoka. Leo mimi nakopa na zako bima. Na kurudia nyumbani huko. Eko zonga mboka kuna. Na mimi naamini kwamba haitakuwa tena muda mrefu sana. Na hivi ndiko umele Yesu tena. Haitakuwa tena miaka 7. Niko na super seta Yesu tena. Lakini tutaudia wakati huo. Tena kozonga na tango nyoni. Au watu kanisa kuombea safari ya Nasenge kize ba yes bonde la para los tafu na ba. Kwa safari karibu ni mrefu kabisa. Kwa hiyo kuna voyage mulai penza. Na mimi naamini maombi yako yatanisindikiza hadi nyumbani vizuri. Na ibete mabonde wale kumemangai kina na ndako na malamu. Bwana wabariki. Zaba hapa kwa na bino. Tupete Yesu na Bwana. Haleluya. Yeka makana kumpasuru kare. Adika la